na kazi pamoja kama board of directors. Mwaka uliopita siku kama ya leo, Rais William Ruto alipokezwa usukani wa taifa kutoka kwa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Punde tu baada ya kuingia ikulu, Rais Ruto aliunda serikali yake kumsaidia kutimiza ahadi alizowapa Wakenya kwenye kampeni zake za urais. Je, mwaka mmoja baadaye Ruto ametimiza kwa kiwango kipi ahadi hizo? Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa anaangazia ni wapi serikali ya Rais Ruto imefanya vyema na ni wapi imefeli katika kipindi cha mwaka mmoja mamlakani. Tarehe 13 Septemba mwaka uliopita, kwenye uga wa Kasarani uliofurika hadi pomoni, William Ruto alikula kiapo cha kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Kwa miezi 12 sasa, serikali ya Rais William Ruto imekuwa kwenye usukani, jukumu kuu likiwa kuendesha taifa mbele kulingana na ahadi ambazo Rais Ruto na Kenya Kwanza waliwapa Wakenya kwenye misururu yao ya kampeni za urais. Kwenye mpango wa Kenya Kwanza almaarufu The Plan, takriban ahadi 71 zilifaa kutimizwa kwenye mwaka wa kwanza wa serikali ya Rais Ruto. Mwaka mmoja ukiwa sasa umekamilika, ni dhahiri shahiri kuwa baadhi ya ahadi zimetimizwa ila nyingine zikavunjwa na nyingine bado hazijatimizwa. Baadhi ya zile zilizotimizwa ni pamoja na kuzinduliwa kwa hazina ya mikopo ya walala hoi maarufu Hustler Fund. Hazina hiyo iliyowekwa shilingi bilioni 50 ilizinduliwa Novemba mwaka jana, na Wakenya wamekuwa wakikopa kati ya shilingi 500 na shilingi 1050 kutoka kwenye mkoba huo wa fulusi za mahasla. It just needs a citizen, his phone or her phone and a track record, and they can borrow as much as they want so long as they keep to a track record. Pengine Rais Ruto alipogonga ndipo ni kupunguza bei ya mbolea kupitia ruzuku. Rais Ruto mwishoni mwa Septemba mwaka uliopita alishusha bei ya mbolea kutoka shilingi 6,500 hadi shilingi 3,500. Agosti mwaka huu bei ya gunia moja la mbolea ilishuka zaidi kutoka shilingi 3,500 hadi shilingi 2,500. Ahadi nyingine alizotimiza Rais Ruto ni kuapisha majaji 6 waliokuwa wamekataliwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta katika mahakama ya rufaa, kuhamisha mkoba wa maafisa wa polisi kutoka kwenye ofisi ya rais hadi kwenye ofisi ya inspekta jenerali wa polisi, kurejesha shughuli za bandari kutoka bandari kavu ya Naivasha hadi kwenye ufuo wa Mombasa, pamoja na kuweka huduma nyingi za serikali kwenye mtandao wa e-citizen ili kurahisisha utoaji wa huduma za serikali kwa Wakenya. All government services must be digitized by December this year. I mean all government services. Hata hivyo, serikali ya Rais Ruto imeuma nje kwenye baadhi ya ahadi. Baadhi ya ahadi ambazo hazijatimizwa ni kupunguza harama ya maisha inayozidi kupanda kila kuchapo. Bei za bidhaa za kawaida zimekuwa zikiongezeka mwezi nenda mwezi rudi, ilhali vipato vya wengi wa Wakenya vimedidimia au kusalia vilivyo. Kwa mfano, kilo ya sukari ambayo mwaka jana ilikuwa ikinunuliwa kwa shilingi 138 sasa inauzwa kwa shilingi 217. Lita ya petroli iliyokuwa ikinunuliwa shilingi 179 mwaka uliopita sasa inauzwa shilingi 195, huku pakiti ya kilo 2 ya unga wa kawaida wa ugali iliyokuwa ikiuzwa shilingi 190 imesalia papo hapo licha ya serikali kudai imepunguza bei ya bidhaa hiyo muhimu. Kwingine serikali ya Rais Ruto imeangusha Wakenya ni kwenye uteuzi sawa wanawake kwenye baraza la mawaziri, ambapo serikali ilishindwa kuwapa nusu ya nafasi wanawake licha ya kuahidi hivyo. Utekelezwaji wa sheria ya thuluthi mbili ya jinsia almaarufu two thirds gender rule, ujenzi wa nyumba 1,250 kila mwaka zitakazoingiwa na wakazi wa mitaa ya mabanda, pamoja na kubuniwa kwa jopo la kuchunguza madai kuwa watu fulani wameteka nyara taifa, ambalo Rais Ruto alikuwa ameahidi kubuni katika mwezi wa kwanza mamlakani.
Hisia kinzani zikibuliwa kuhusu iwapo serikali ya Kenya Kwanza imefanya vyema au vibaya. Rais Ruto anaangalau miaka minne kutimiza kila ahadi aliyowapa wa Kenya, na haswa swala la harama ya juu ya maisha inayozidi kuwahangaisha wa Kenya. David Muthoka, KTN News, Nairobi. Haya, kwa kuhitimisha taarifa zetu tusome jumbe mbili.